Na hayo yakijiri Samburu, kwengineko kilimo cha viazi kimekuwa kikifanya vyema sana katika maeneo ya kati mwa nchi na hata bonde la ufa, na si kilimo kinachoendeshwa sana maeneo ya pwani. Lakini sasa katika kaunti ya Kwale, viazi vimeonekana kufana shambani baada ya majaribio kadhaa. Lawrence Nganga alitembelea shamba moja kaunti hiyo ambapo ekari moja ina uwezo wa kutoa tani 6 za viazi. Karibu kwenye shamba hili hapa Mkundi, eneo la Matoga, kaunti ya Kwale. Kuna mchanganyiko wa mimea tofauti tofauti. Pamba hapa, sukuma pale na mahindi upande mwingine. Sasa hapa nangojea over 500,000 za mahindi. Naambia vijana wenzangu wajiunge na kilimo, ndio kila kitu. Kando na mimea hiyo, kilichonivutia hapa ni kilimo cha viazi. Kwa muda mrefu, kaunti hii na eneo la pwani kwa jumla halijashabikia kilimo cha viazi kutokana na dhana kuwa mumea huu hauwezi fanya vyema pwani. Na kutana na Agnes Msembi shambani mwake. Sio mara yake ya kwanza kulima viazi. Ni mojawapo wa wakulima wachache waliojitosa kwenye ukulima huu, na alianza kulima viazi mwaka 2017. Kilimo cha viazi nilikipata kutokana na shirika la Pavi. Ndio walikuja wa huko kwa vijiji wakituhamasisha. Sasa walipotuhamasisha nikasema mimi nimependezwa na huo mradi. Wakaanza kuniletea mbegu, wakanisupport. Wakaniletea mbegu, wakaniambia na mimi nitoe mahali pa kupanda. Nikamwambia niko napo. Baada ya utafiti uliofanikishwa na chama cha ushirika cha Pavi na taasisi ya ukulima na ufugaji nchini Kalro kupitia mradi wa Mkuki, kilimo cha viazi kilibainika kufana hapa. Agnes akiwa na uwezo wa kuvuna tani 6 za viazi kwa kila eka. Ndio hiyo ya 2018 nilipata nini tani 6. Sawa, ndio sasa nikaja ujuzi wakasema sasa kuna mwaka kunaonesha kuna dalili ya kuwa na mvua nyingi. Kwa hivyo ni tujaribu viazi tena. Kasema niletewe. Kaambiwa sasa utaoda mwenyewe mbegu. Kaoda mbegu kutoka Nakuru. Miradi mingi imeleta hali tofauti ya kusaidia kilimo biashara, ama kuleta ile akili ya kwamba mkulima anaweza kutoa pesa kutoka shamba lake na akasimamia mahitaji yake katika njia nyingine. Mavuno hapa ni tele. Wataalamu wakisisitiza kufanya kilimo cha kisasa kinachoambatana na utafiti wa kisayansi ili kuepuka changamoto zinazoweza kujitokeza mara kwa mara. Utafiti wa mchanga huwa kuna habari kamili inatoka kwamba tunamuelezea mkulima kwamba kwa sababu hakuna mmea ambao hawezi mea mahali popote. Lakini muhimu uelewe mchanga wako uko na nini na ni mmea gani unataka kupanda. Ndio utaweza kupewa ile intervention ama ni mambo gani unaweza kufanya katika mchanga ili uweze kusupport kile kilimo ambacho unanuia. Kile kitu ambacho nataka kuhakikisha ni kwamba ukulima wa viazi unaleta pesa mfukoni na pia unaweza ukasaidia katika mambo ya lishe bora kwa watoto wetu. Ufanisi wa kilimo cha Agnes ukiwafanya wanakijiji na wakulima wenza kutembelea shamba lake kujifunza kilimo hiki. Naweza kuwahimiza nikamwambia kulima sana sio kupata. Ni utafute tu utenge sehemu fulani kidogo tu ambao unaweza kuimudu. Ukisaidiwa na shirika ama kama unaweza wewe mwenyewe uwezo wako ile sehemu tu kidogo unaweza lima inaweza kukuletea manufaa zaidi kuliko kulima shamba kubwa ambayo utapotoa kitu cha maana. Mmea wa viazi hapa Kwale unafanya sawa sawa tu na vile kule Central Kenya mmea wa viazi unaweza ukafanya. Na kama vile mmeona leo, nafikiri kuna gunia hapa la viazi limetolewa katika shamba hili ambao tunafanyia haya maonyesho siku ya leo. Kuanzishwa kwa kilimo cha viazi katika kaunti ya Kwale kunaonekana kuzaa matunda, na wakulima zaidi wametakiwa kujiunga na kilimo hiki ili kuhakikisha utoshelevu wa chakula na kuimarisha kilimo biashara. Lawrence Nganga, Runinga ya Citizen, Mkundi, kaunti ya Kwale.